Na msafi kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya upeo wa TV 47. Kama mtazamaji unaweza kututumia arafa kupitia nambari 220477 katika mitandao yetu ya Twitter na Facebook, utatupata at TV47KE ukitumia hashtag upeo wa TV47. Hapa tayari tushapata arafa. Na kuna lugha, sijui hii ni lugha gani, labda inakaa kama Kiluya hivi. Anasema ndayanza TV47, huyu ni Douglas Agosa, lakini hakusema ametoka wapi. Na mwingine pia vile vile anasema ndayanza TV47 ni gama nikiwa Kawangware. Na ningependa wewe mtazamaji uendelee kututumia arafa kupitia nambari yetu 220477 ukituambia kwa lugha yako unasema vipi naipenda TV47. Tungependa kuzisoma arafa zenu kadri tunavyoendelea kukupa taarifa. Kwingineko, visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu kwa njia ya mauaji katili kwa sio na hatia na kupotea kwa watu mikononi mwa afisa wa usalama imekuwa donda sugu nchini. Na mkundi la kina mama waliowapoteza wanao kwenye mauaji hayo kwa ushirikiano na vuguvugu la Kenya tuitakayo wamejitokeza na kuwasilisha hisia zao. Lydia Gashomo anatuarifu zaidi. Machozi yaliyo machoni mwao ni ishara tosha kuwa uchungu wa mwana au juae ni mzazi. Wanawake hao wamesalia na kumbukumbu za watoto na bwana zao kuuawa na maafisa wa polisi bila hatia yoyote, huku wengine wakikamatwa na baadaye kutojulikana waliko. Huyo mtoto alitoka kama anaenda kazini, akurudi. Babu yake alitembea kwa hizi nini zote, hizi ma police station zote, paka hii Central, Milimani, wapi, paka aliingia paka Atriba police, akupata mtoto. Kesho yake nikaenda paka Kenyatta Hospital, sikupata mtoto. Kesho yake baba yake akaenda Muchari, City Muchari, kutafuta mtoto, akupata mtoto. Paka leo hii sijui mtoto walipeleka wapi. Kulingana na Joyce Adhiambo ambaye ni mmoja wa wahasiriwa, ni kuwa sauti zao kupitia kwa watetezi wa haki za binadamu hutupiliwa mbali. Adhiambo anapendekeza wahasiriwa kupata haki. We urge the Kenyan National Human Rights, the DPP, the NSP Commission to work in speed to ensure that human rights defenders are not arbitrarily targeted for speaking out extrajudicial killings. Mtetezi wa haki za binadamu Editor Ochieng amesema kuwa serikali inafaa kuchukua hatua kali ili kusitisha mauaji hayo, huku wakitaka kesi zilizowasilishwa kotini kuharakishwa. Lazima tuangalie vinyo tunaweza fuata mkondo wa sheria. Sisi tunasema hatutakubali tukiangalia hawa mapolisi, hawa kina Hesi na kina nani wakiua watoto wetu. Kisa cha hivi karibuni ni kile cha mauaji ya mwendeshaji bodaboda Daniel Mburu katika hospitali ya Mama Lucy jijini Nairobi. Visa vya kupotea na kuuawa kwa vijana haswa katika mitaa ya mabanda almaarufu slums hapa nchini vimekuwa vikiongezeka mara kwa mara. Lakini swali ni je, maafisa wa usalama ambao hutekeleza mauaji hayo huchukuliwa hatua gani? Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Madhare, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lydia Gashomo.